Sema kweli sasa, hiyo ni what are you doing? Ati? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni? Natafuta idea ya nyimbo. Unakumbuka kuna pasta alikwambia naimbaga na yeye? Sikumbuki, ulisema nani? Nilikwambia naimbaga na pasta Nganga. Tulianza kwa ya yetu. Hata kuna nyimbo waliimba hapa? Tuliimba ile nyimbo inasema utavuna ulichopanda, pande, pandes. Naona uko na mistari, ni vile sitaki kufanya collab. Hiyo ni kionjo tu. Ni venye pasta Nganga yuko hapa. Tungeimba kweli kweli. Hata ndio yamefika. Nini wewe? Nilikuwa na kusema tu sahi, umepata wapi transporti ya kufikisha hapa? Amefuliza pesa ya wale watu wameumia. Cheza chini ya maji. Sawa, tumekanyagia chini. Anyway, nilikuwa nataka tuimbe ile nyimbo inaimba, utavuna ulichopanda. Hiyo, sasa tuimbe pamoja, sema haya, tuanze. 1, 2. Na leo uko slow aje kuimba, ni kama uko na hangover.